Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Father, we thank you. We worship your holy name, Adonai. We declare of your goodness, Abba Father. We declare that you alone are God, and there is none besides you, Jehovah. You're worthy. You're worthy, King of all glory. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you. We love.
Hakuna.
wote mfalme Hakuna mungu mwingine kano na wewe Yesu Hakuna Umetukuka umenuliwa Bwana Hakuna Sio worthy or holy or righteous Lord bless me Hakuna mtakatifu Worthy God bless me You are mighty Jesus we honor Kiria kwamba wewe ni Mungu na kando yako hakuna Mungu mwingine. Wewe uliyeziumba mbingu na nchi pasipo nguzo hewani. You're so mighty, you're so worthy. From everlasting to everlasting you're a faithful God. From generation to generation you remain true. You're so holy, Daddy. We give you praise, we give you honor, we give you adoration, Lord Almighty. Tunakuinua mfalme. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Bwana. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You're highly lifted up, Abba Father. You're highly lifted up, Adonai. There is none besides you, King of all glory. Yes, you are worthy. Umejivika utukufu mfalme. Huko juu binguni. Hata hapa duniani hakuna mungu mwingine aliye kando na wewe. You're so full of glory, you're so full of mighty. You reign with power and majesty. Thank you, Jesus. There is no impossibility with you. There is no mountain you cannot move. There is no mountain you cannot level. There is no crooked way that you cannot make straight. You're so full of power, Daddy. We honor you. We give you glory, we give you adoration. Be it unto us according to your will. Be it unto us, Adonai, according to your will, King of all glory. In Jesus' name, we honor you. Asante Bwana. Thank you for what you have done before. Thank you for what you're doing now in this service. And we thank you for what you're going to do for us. In Jesus' name. Hallelujah. We honor you, Daddy. We honor you, King of all glory. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa, ni wewe, Mungu. Wakupewa sifa, na utukufu, ni wewe.
Hakuna Mungu mwingine kando na wewe. Hakuna Mungu mwingine kando na wewe. Peke yako asante kwa wewe. Wewe ni mwaminifu. Asante Yesu. Asante you are worthy, Lord. Thank you, we worship. Thank you for carrying our burdens, oh God. There is none like you, Lord. Thank you for carrying our we burdens. We give you glory, Jesus. Thank you for carrying our burdens, oh God. Blessed be your name, thank you, Jesus. We love you. We worship. Nimepakwa mafuta mabichi. Pembe yangu umeinua, ndio maana nina uhakika nitashinda. Mimi ni mshindi, sema nami. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu umenipaka mafuta mabichi. Pembe yangu Bwana umeinua. Ninakushukuru Mungu maana mimi ni zaidi ya mshindi kwa sababu Yesu uko upande wangu. Asante Yesu, umetupaka mafuta mabichi. Asante kwa sababu sisi ni zaidi ya washindi kwa sababu yako wewe Kristo uliye ndani yetu. Asante Bwana kwa sababu hatutagharikishwa. Neno lako linasema that when the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the living God will raise a stand against the flood of the enemy. Lord, we lift up your name. Na tunaomba Bwana ukatuinulie kiwango kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili tusigharikishwe kwa jina la Yesu. Tangaza kwa dakika moja ya kwamba sitagharikishwa katika jina la Yesu. Jitangazia mimi sitagharikishwa. Haijalishi inaonekana gharika ni kubwa kiasi gani, lakini sitagharikishwa katika jina la Yesu. Sitagharikishwa maana Bwana unaninulia kiwango katika jina la Yesu. We worship you, Lord. We honor you and we glorify your name because you are a good God. Thank you, Father. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kwa sababu yeye ni mwema. Shangilia Yesu. Furahia Yesu maana yeye ni Bwana. Hallelujah. Sarimia jirani yako mwambie hautagharikishwa. Please ongelesha mtu tu, umuongeleshe kwa smile, mwambie hautagharikishwa. Mwambie jitie moyo, hautagharikishwa. Haijalishi inaonekana namna gani, lakini hautazama. Haleluya. Jiambie ninajua sitazama. Sema tena najua sitazama. Maana aliye pamoja nami ni mkuu. Haleluya. Nataka tutangaze tangazo moja. Tunaenda kumwambia Bwana. Bwana niondolee hii mizigo yote mizito. Amen. Na tutatangaza kwa lugha ya Giriki inayosema hivi. Jaura meligo yote ile amerito nele amehodo ele
Nemone go kogosha Jaura Merigo yode Nataka uimbe hivyo kwa imani. Maana najua kuna watu umeingia hapa. Umebebana na mizigo mizito. Imekuweka chini. Lakini sasa tunamwambia Yesu niondolee hii mizigo. Si ukasema ya kwamba tukuletee. Nimekuletea hii mizigo mizito. Wale ambao hawaelewi hiyo Kigiriki tunasema Yesu niondolee hii mizigo mizito. Hii yote ambayo inanizuia. Nikitaka kukusifu ninashindwa. Yesu niondolee kwa jina la Yesu. Are you ready now? Piga makofi kwa furaha tu ukiwa na imani. Ukiimba kutoka kilindini kwa moyo wako. Tunakiri hivyo kwa jina la Yesu. Chaura merigo yode ere amerito na ere ame Jesus. Because oh, yeah.
Sitaona haya
Yes. Maandiko yanasema Job 22:28. Thou shall decree and declare a thing and it shall be. Numbers 14:28. That as I shall hear you say, so shall I do, declares the Lord. Amen. Shaitani ni muongo. Tushandikrea, tumedikrea. Ange tushika mundomo, atushike mapema. Lakini amechelewa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Yogo sasa tupitie wao wapendo makofi. Anapo teremka tupate kuketi.